tungetaka kusema ya kwamba hatutaki kura zetu za wanapazi ibiwe. Ama mnataka ziibiwe? Mnataka ziibiwe? Nataka kusema hivi, kuna watu wametoka Mombasa, wamekuja kukaa pale Mbofa. Wamekita kambi pale na wameweka makompyuta pale ya kuiba. Hao tunawajua, wameletwa na wale watu wa Mombasa kutoka Nairobi. Wale wengine wa Mombasa ambao tunajua tabia yao ya kuiba kura, kama walivyojaribu kuiba kule Kwale na Muhuria akawaibisha. Wamekita kambi tena pale Malindi na wameka makompyuta wakijaribu kuwaibia Wagiriama na Wamijikenda na watu wa Pwani kura zao. Tutakubali ziibiwe? Tutakubali ziibiwe? So kwa hivyo sisi tunataka uchaguzi ambao sauti ya mtu wa Kilifi itasikika. Kura zetu tutaziweka kwa chama cha PA, kura zetu tutaziweka kwa Ukombozi, kura zetu tutaweka kwa viongozi wetu, kwa sababu jimbo la PA, jimbo la Kilifi ni jimbo la kijamii na ni jamii ya watu wa Kilifi. Hivyo tunataka kusema ya kwamba kaki ikaweze kutendeka kwa Mkilifi. Na naweza kuwapatia onyo wale wenzetu kwamba hakuna haja ya kushindana kutembea hata usiku. Hata ukakesha na mtu, kama ameamua hata kupigia kura, hata kupigia kura. Kwa hivyo hakuna lazima kufunja sheria ama kukeuka kanuni ambazo ziko za kwamba ikifika saa 12 mikutano yote isitishwe, alafu baadaye tupate madhara zaidi. Hatungependa watu walale msituni, watu walale njiani, kama vile ambavyo imetendeka kule Mwahera, wodi ya Sokoke, watu wanalala kwa ofisi ya chief, wengine wanaomba kwa baraza wakilala kwa sababu watu wametoka kwa mkutano wakiambiwa kwamba leo wataenda kupatiwa unga. Tunashangaa, njaa imekuweko toa jadi. Ni kwa nini sasa serikali gatuzi ya Kilifi ndio inaona kwamba kuna umuhimu wa kuleta chakula na haleti chakula cha maana? Kama jana niliona walikuwa wanajaribu kumzuia Raila asiwe na mkutano pale Kilifi, wanaenda weka mkutano alafu wanagawanyia watu kilo moja ya mahindi pale Teso. Hii ni madharau. Kwa hivyo hatutaki madharau kama hayo. Wakazi wa Kilifi wamekasirika na uamuzi halisi utatolewa Jumanne asubuhi na kufika jioni. Wengine watakuwa wanachekelea chooni. Kwa sababu huwezi acha watu wako wanakufa njaa, wewe weke chakula store mpaka ile siku unataka kiti ndio utoe umpe candidate wa PA. Hatujaona candidate mwingine mpewa chakula na county ya gawanye, ni watu wa PA peke yake. Sasa inaleta fujo kwa sababu wameihusisha na siasa moja kwa moja. Ndio maana unaona watu wanapigana, unaona King jana alitukanwa mpaka furushwa pale Tezo kwa sababu the timing is bad. Watu wako na njaa, huwezi weka siasa kwa chakula ndugu yangu. Kwa tumbo hakuna siasa. Ningependa kuambia wakazi wote wa Ganze, Bamba, Kilifi na Kenya kwa jumla, tupige kura kwa amani. Kusiwe na mchafuko wowote kabisa katika eneo hili la Ganze, Bamba, Kilifi na Kenya kwa jumla. Manake baada ya kura maisha lazima yaendelee. Na pia ningependa kuchukua nafasi hii pia kuwafahamisha vijana wenzangu, hususan wakati wa kura waga tunashawishiwa kiasi kwamba tunavuruga amani. Tunaomba na nawaomba wa vijana wenzangu, tusivuruge amani, tusilete shida kwa jamii yetu ya Bamba, tusilete shida kwa jamii yetu ya Ganze na Kilifi kwa jumla. Maana baada ya kura lazima maisha yaendelee.